umbali tumetoka na mahali tumefika. Ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika baba, acha nikushukuru. Ee Bwana umenisaidia kufika mahali nimefika, maana nichangwe juu yako. Ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu na pambeni, na kuhitaji sana. Jiwe langu na pambeni, na kutamani sana. Oh, Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu. Oh, oh, Ebeneza. Oh, oh. Ebeneza, nangu.